Hawa watoto wamezaliwa wakiwa njiti. Mmoja alikuwa na gramu hazifiki 700, mwingine hazifiki 800. Walikuwa ndogo kama vitoto vya panya. Tumewalea hivyo, baada ya miezi kadhaa, miezi miwili mitatu, Leni aliponyoka mikononi mwa aliyekuwa na mzee, alianguka kwenye uchi wa moto. Kwa hiyo tumemlea kwa kumshikilia mikono hivi mpaka apone kidonda cha moto. Na watoto wao pia aliwapa majina pekee, kwa sababu ukiangalia K na L zinafuatana. K ni Kuro na L ni Last. Manake huyu wa kwanza, huyu ni wa na K inasimama kwa mwanangu mzazi marehemu ambaye alikuwa anaitwa Catherine, na Leni anasimama badala ya mama wangu ambaye alikuwa anaitwa Lea. Aliwapa majina ikiwa nimuomba Mungu awafanye wawe na elimu kubwa, wawe wasomi. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye dictionary yako, nenda kuangalia neno linaitwa K, utakuta ni knowledge. Elo maraki ni learning. Kwa hiyo nilijua watoto watasoma sana kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu amewawezesha. Walikuwa wanatarajia kupata degree yao, lakini ndio hivyo, maisha yao imeishia hapo kama kalamu. Sasa elo wenyewe inasimama baada ya learning. Learning inaenda kwenye knowledge ile. Kwa hiyo niliwaombea kwa Mungu wawe ni watoto ambao wanajielewa, wawe na hekima, wawe na busara. Na hivyo kadri walivyokuwa wanazidi kusonga mbele kiumri, ilifika watoto wangu ndio washauri wangu. Anatumia message mpaka unajiuliza huyu mtoto anawaza nini. Namna ya kuuplift familia. Kama nilikuwa namshukuru Mungu, lakini pia nijibu kwangu, unapomtumikia Mungu lazima pia unaweza kupigwa pigo kubwa. Kwa hiyo kwa sababu umepigwa pigo kubwa, basi tutarajie makubwa mazuri. Kwa nini tusimshangilie Mungu? Mshangilie Mungu wa mambo. Mwambie Mungu, ulituletea zawadi na sasa umetuachia kitabu cha kusoma. Kifo chao kimeacha pengo kubwa. Hawa watoto nifikia wakati wanaweza kufanya kitu chochote, hata muziki walikuwa wameshaanza kuingia na kujua kucheza vyombo vya muziki. Kwa hiyo nilikuwa na matarajio makubwa kwa watoto. Basi kwa sababu tu ya muda, nimalize kwa kusema kwamba sina jibu wala sina hoja kwa Mwenyezi Mungu, yote tumwachie yeye. Naomba sana wanafunzi, mnapokuwa mnasoma mwashirikishe wazazi wenu chochote kile kinachofanyika katika mazingira yenu. Walikuwa wananishirikisha kila kitu, lakini kilichowafanya wakaenda kuogelea kule, na niliwaonya sana wasiguse eneo la maji, kwa sababu nilikuwa najua vita yangu katika kumtumikia Mungu. Nilijua, lakini Mungu mwenyewe amefanyaje? Ameruhusu haya, sababu ameruhusu kubwa ambayo ni negative, anaenda kuruhusu lingine ambayo ni kubwa ambayo ni positive. Kwa hiyo naomba tumfurahie Yesu ambaye alituumba sisi kama wanadamu. Asanteni.